Kumbini na sita. Hige kukua pi. Aliambia watu. Ayo makumbas, mirema kutarishi kilana mraya. Watu wengi wanajua habari hizi. So atu tutu tarangye ujumbu. Walipokuwa kwa kesha ujumbu. Maske mkuru ita kusima na Felix ya mazina ya anje, ya bagi wama. Marayo mkuru aliyaka. Ya mambira mkuri usima gari. Kamambia kwa isha. Kwa wakere kukuta kita na kuto sena wa imu. Aliweza kufunulia mahali kutu. Arambi na mwewe kuriyaki kukuhano iguru ujumbu. Kamambia wewe uko na mzaki mbeomo. Fanya kazi watu fahari wagai taenda Nairobi nukere Nairobi ukifika Nairobi usashubitore utaongoza kanisa iyo wakati ya kukua kuchugaji usashubitore utakuanda kuchugaji wa kanisa nukangista Nairobi Nairobi usashahansi utaenda gambo kani mshika hansi ukifika gambo usashubitore utaanzisha kanisa ya mafira kundonga Kristo azuri kawono wa Kristo Wana sifiwe. Na ya wakuru soreza. Yuhu habi. Ita tuka mechisiye kwa ushuda. Wani utarabiyano kwa wadu. Kwa sili nze chane kwa nesele. Wani kuwa hapa. Mwada nesele nuwa kumu kambi. Adaya nuwa kama wadu. Kwa wakuru mgecho kukura na ilo kikira. Mda wako kufanya kazi na ilo kime. Awa tupari kume na wakira wa Nairobi ya kazi karashis. Nairobi ni kama kazi na ilo. Na mama wakira mgo mge kujahanze. Mwe kwa kusisi. Kani ni nita kunda, zaa shaka paskoro chance. Kani paskoro nita kunda. Atatafuta paskoro. Zaa shaka hangi fukura parwasi. Atatafuta mahali pembine afanye paskoro. Kwa uchekutume wanda kwa kira makuro. Sanda kwa wangi habari. Aria ni nani fite. Haku kwa na adie. Madami na aria ni nani fite. Mbe yake haku kwa na adie. Aba anabane kwa ikume kujosie. Mtoto ine wako kwa tonoja. Mtari ni kagarai. Kwa mwaka ya kwa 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 mtu mkira kuise. Kwa kwa mwambira kutemi vende, kutemi vende, kutemi vende. Kwa kwa mwambira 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 kutemi vende, kutemi vende. Demi vende. Nitofika mwaka uliopita mwezi wa 3. Nitoka kwa Jerusalem. Wazazi walikuwa hapo. Mama mwangalie settlement yake. Akamuita kwa settlement ya kwanza. Ngoja kuikomara kuipora. Ndipo ifanya. Basi alizamu mtendaji. Akamuuliza vitambulisho. Nenda utuje. Akamwambia tulia kidogo. Ndami salamu na mange na mama yake Alipigia simu yuwe, wakamuambia kesho kutu. Andamani, wazala magakwezi kwenye. Mugina wakua natuka simu. Bama wazala kutu kutu sasa. Wakamuambia kesho kuja. Bama tugeenda. Wakaenda. Kutushike bama shida hawana. Wakaweka watoto. Hawana wakana kujishini hapa telikumi. Mugina wakaweka vidono. Mugina wakaweka vidono. Walipu manisa. Zari ya nizo mimozi tulebe. So mwangalia na adi ya ino. Katika tulebe. Bama wakana kujishini. Wakakuta adi ya nizamu zimekunja. Wakarudi na kitambulisho zote wakamaliza mambo yao. Karudi. Ngobuche supara kama garasura kwa ya kabi. Baadaye akakuta. Kwa ya kabi ndio ati kitumiki kwa wanje kuima na gashu. Kuna kijana mgashu. Sizo msi. Sita mwacha. Kama vile tumureke atakushika basi. Pamoja na sisi kuchelewa. Shiro muanje kuna na. Waambia mboe. Tusemi hapa rezo sote. Proses kisimama kisimama. Amshize. Akaboe. Kwa mbali kushira. Alipo mweka. Nita kutambulisho zaki. Hakumu. Marambi ya mutawai. Hapasema ya. Ya, sekura wa zbanti. Nimewe nitasiai. Mwamea sike sehenu. Mwamewe nimi tinta mweke nishe kisoki. Ikikaa nili ngeo nitaka. Na ikuma anasi msi. Sitacha kijana. Ati tuwajunu kumbu. Ii tubira kutalifite kitara mshira. Nechambia haruna. Tuwa tuwa kibri. Tumemwati. Dawa anata nimuza mwunga. Na hei hama kutambulisho. Mwaka kwa kendo ya. Mweke ni mtoto wangu. Mwana kwa mshirabu. Waka mweka. Kini itaba za nesemoy. Ajabu lengine isha. Mwaka na kiliwe ni ba. Katugia yoye. Na hama kwa mkito ndo kusize. Ndi watugia asubuhi. Mwaka kwa mkira mwanazi.
akamwambia kuje. Akamwambia dada kushikia ambaye prime tana white. Ali apply karoje na white. Mwanzo kwa cesare. Hivyo mambo yote kaina. Kisi na honye na shima mimana. Kwa nyingine niliona. Nuko hasi na mezi mesha langi laza makuru. Muda wa mezi mingi. Shada maji kira basi. Baranti barambeke. Wewe tu sume nye makuru. Wewe ina kwa imbas. Wewe hai ni huku. None nuku kura kutuwa za kuya basa. Wende kwa imbas. Aenda kwa imbas. Kwa imbas huku. Mishikila mbeza kapa kukani so kesi na. Oka mutea kesi na. Barambi ya mbini yoyosu ya. Mbeyi ndio faida. Uita utatusimus. Kupoteza, kupoteza faida ya kwetu. Sawa. Sema. Kwa kupoteza. Kwa karatasi ndio. Kwa karatasi ndio. Kwa karatasi ndio. Kwa kwa mfuko. Kwa mfuko. Ita. Kwa rudi mbali. Kwezi kurashia. Mwezi kaisha. Ugandi na karuka. Kaenda Uganda karuti. Gabunda zinga kumeza zinga. Kaenda. Kwa kuchala ni barabas. Wewe. Ukamuuliza. Kutaza. Utubira. Wewe. Mbibawa. Wala jesu mjaragi. Zanana tukurebe, tumenigeri kusia wewe sebuna masaa. Leta tuone kama faido ya kubifika kwa imbasi. Pastor Ligigyo kusara nambi. Akamuambia leta tuone. Kwa mgiriwe, wekamwele mungu, nigu. Akamu kumikau na katari. Akakuta mepoteza yu kratasi. Dake lageza wapu. Akakuta mepoteza. Mifuko ya kutia mnienda yu. Akatafuta kina mahali. Na mamba talika, kakakana korekeshu kuri ya masaa. Acha nirudi kwa imbasi kwa hivyo. Na mwazi mkwenye kuri ya masaa. Ikarudi kwa imbasi. Ushika kuri ya masaa te. Alipufika huko. Maramu nila mwani mbara katae. Utakaka vyozo wa taka. Akamwambia tupeane ya pili. Kwa kusura kuru huni mtuwa usha kili kujani. Kwa sababu wewe unaweza kuwa ni mtu. Hakuna mtu kwa katae. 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 Akarudi nubani. Hakuna mtu kwa katae. Ipopote hapa mbari. Gondami zembirawa na makuru ose. Ambia watoto wabari zote. Kwa wabia makuru, no nereo. Kwa wabia. Hakuna maombi. Kwa kutafute mbari. Itafute kwa mbari. Mushake ziyote. Itafute kwa mbari yote. Kwa kishauri ya tibirunga na kukunda chani mbisha. Na kujana mbisha. Na mbito wei nabii ukishangu mungu hanusi na ni nabii kuya mungu watu wakati kumu sijana wawo watatu ipa nabii toe ni nabii toe ni otu hanu ya wambia kutusosho mkanada ya wambia wataenda kanada tukela hanu kayori kushikia kuta tukishika walipo fika kayori ya lumana mtuwe kwa kitana mdogo kurawa kira mungu kutusosho kushuru wambia wangisi wataenda shule akasema tana ni ya ataenda basi kamotezi mkanada tasoma kufika Kanada. Kanada ni mwazo uja mkani na ashtani mwazo mwazo shkaki. Kanada kifika ndiyo atasomea huku. Kuvicho kia ya biwa refugu Kanada. Wakaendelea kuimba Kanada Kanada. Mimi siyo use mwaga tukuichara mwazo kuna wanya Kanada. Wakikapa nipa wanasema wawo ni wakanada. Kani shenu kani fike mika huu. Na ya hukua na huku nungu sila mge kesi mibu nana wakia kushia usi mishakaki ya munde ameni. Ya ni wamba ameni. Balamu kira kontari sentu mbili ameni. Akamambia kwa utakame ya kamiti. Zale, utakwa ya kumusu ose ni wana kwewe. Kishukua ya basa mbili ni kapuwa. Ndabesa, baraka una kusu nye. Waka, akasai. Walamize mugisha. Walai mugisha. Ala azaramu kira kwese. Akamambia. Kwa kukua usha haka. Iyo karatasa na kamita. Mungi ya kuri yusu ya mkulesha kambu mpezi. Ipata utakutea na. Damo kira kini, fara kazi ana. Kana pesa zikeri. Itakupea kashi. Yijira mtu. Akaendea kwa rungu. Ya kaza kaza. Akaendea kwa rungu. Vigre kwa mruchana. Iyo ni bitio dama nisana. Ya. Kono wamelero. Iyo ni. Iyo ni baba wa mbibuni. Anakua kulipa. Atakubariki sana. Na uti ya kukwa njimu. Iyo ni wambia mwisi wezi. Paribu kumburi sana. Akini na mshukuru sana. Nishime kukunia kwa wakili. Mshukuru kwa familia yake. Aliwepo ufuri mda Amerika. Mshemeji yake ya kwa Amerika. Mdangwe. Na bibi yake. Na zunde kwa mashimie. Asipie shukurani zake. Nivuye kundi wa imutiku. Toka kwa mwe wake. Mda wa shimie chana. Natoa shukurani sana. Iho aja kubijamuri, utachane. Ya kwa nini ya kuziku.
Nari kuri koresha kugira ngo babyumve ko nabashimiye cyane. Tumiye ibyo wasikiye kandi tunabashukuru. Ariko kubera yuko cyane yihagije. Nabyumve ko nabashimiye cyane. Wasikiye shukrani zetu. Nibaze mu papa yitwaraye ku rugo rw'undi mu papa. Baba, mama, dada, familia ya mtu mwingine. Buri kwezi ashona. Kila mwezi. Kwa pesa. Mwese murabizi ko tutadupaga sanjeti. Ndi murajua sasa tufanya kazi yengine ya mikono. Ndi wabi ipimye gakia birananira. Ijaribu mara nyingi karushinda. Kwa makonte yuko itu kusilizaje. Amwambia simu kazi yake. Ariko ya kufata msharije. Kine huyu shemegi yake akawachukurwa. Imyaka 8. Imyaka 8. Imana yo mwijirika kila. Mungu abaye hanze ya kiwi. Ibagwizirize. Awafanue. Ibaho umugisha. Awabariki. Uiburyo. Wakulia. Uibumoso. Ishoto. Uimbere. Wabele. Uinyuma. Nanyuma. Haleluya. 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 Bivuze muki. Ongea kwa machache. Ariko Imana ibyumve cyane. Lakini Mungu ayasikie sana. Ibakubira ibyo yifuza byose. Iweze kuzidishia mara mbili. Nashimiye mukuru wanjye. Tumashukuru kwa dada yake. Afite mu ruhare runini. Na yeye amechangia. Tumye ndetse duhagara kuri uno munsi. Sababisha tusimame hapa. Ni mupakazi. Ni mjane. Ariko yahagaze nk'abagabo. Lakini alisimama kama wanaume. Tunakundana. Tunapendana. Tunaganira tugashimirana. Tunaongea kati yake. Na warusubire kumushimisha. Na yeye asipe shukrani. Ndashimira musaza wanjye. Kwa dada yake. Tumugira rumwe. Moja kumkurikira yanakufuata azapa magari kwa kama niwe kwa kidi nyama anamuuliza watoto wamekula nyama ndio mko sicha namwambia si sana amuhereza kana vero tumia namba namanya kujarisha anaona pesa zinaingia mali mkubwa kwa gari sana wewe tazaza kwa mbele ndio atakuja mande kesho ngona tabona ni shutia yake. Tunakunda cyane. Tunapendana sana. Nawe ndamushimira urwo bwimana. Pia naye anamushukuru na familia yake. Bibia, nashukuru na Bibia na bibi yake. Baba kineza. Naishi naye vizuri. Tukafanya tukatonga nyumba yake ba. Wapenda sana bila kukosana kama Mungu. Baranyuma mzee wabo. Tika mzazi. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Tabizini bisi bikiamsa. Najua siku chache watawakuta wote. Nashimira mwelezi wacu Nitezeho. Pia nashukuru fast boy yao Nitezeho. Ndera bana cyane. Aya napenda watoto. Baturi ruguru ni wanatekanye. Wakiwa ushaka ngo alikuwa anaishi naye kwa nyumba. Mwelezi umu kwa kusika mama wote watekanye. Last bona kaacha mzaza kakuja wanaishi naye. Roho nishutia tena mara. Ila yake wa karibu. Nakushimira. Hiyo nakushukuru na wewe. Tulikumbe zote. Tuko pamoja kwa yote. Sai mwanja mwanini? Nimechukua muda mrefu. Na shoshi. Nakamilisha. Mwanja mwanini? Kwa wabariki. Kuna kutosa kwa hakarara hano. Kwa sababu hata simama. Na nagata tisimba wa hakarara. Na Wednesday hata simama. Musi ni wanji huko hakarara. Leo ni siku yake hapa kwa wangatu kusimama kwa mbele. Msasi kaisi. Mbaki salama. Mwanyo mshabisi. Mwanyo awabariki wote. Sawa. Eka. Acha. Tusore za mshima haa. Tukamilishe kwa shukurani haa. Kwa sabi vichare. Wawezi kipeti. Mwindi na mifuga vichare. Mwengine atambia wa kipeti. Bwana sifiwe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Uyumusi nako tuza kubwiriza cyane. Ewa kuna kubwiri sana. Uyu ni umunsi w'amashimwe. Ni siku ya kutoa shukurani. Kuri byo Imana yagiye ikora. Kwa kazi muri Mungu alitenda. Kuko twari tubikeneye. Kwa sababu tulikuwa tunayahitaji. Twari tubyifuza. Tulikuwa tunayatamani. Kandi twabigiye kwigihe kirekire. Na wame kukinga atua mda mrefu.
bigeze kuri uyu munsi rero twarimo gushima Imana imyaka iwako cyane wo watunze gutora niyo mpamvu zafite impamvu nyinshi zo gushima Imana zo sababu nyingi za gutoa shukurani ya nubwo mwamubona bitoroshe cyane tamurabona sira isi na isi zirakuja nubwo uyu munsi uri nk'umunsi ugoye cyane rero sisi kuba isi mu minsi ishobora kuba yarangoye muri Nairobi ntabwo ku isiko abaye nisumbuwa uyu nguyu nawe uri hata siku ya leo huko va wa kabiri kwanzia Tuesday niko mvishike kucha chaimu inzamo ndiyo nilisikia hisia mingi kandi hama kupa tufte yeku ihu utawende kupagene kuli kitumbe wako kuwa na habari za kusema watasafiri ngezi basi mtumbo kito wakene walikuja nyumbani asubuhi alafu gango wabani mwa pastor mwenye mahoro wakiwemo pastor mwenye mahoro lakini mwa tuzikuja tukiliani wao ndio walibarusha asubuhi sana alafu gango aratubwira ngo yari aryamye yumva kumuntu amubwira ngo uze uje gusezera rero ariko nala nisikia muta kimwambusha we tumwagere kure araza akuja turaganira cyane akabwira sana dusubira mu bintu byinshi akabwira mama mengi kuvugwa na mama mvuga ikintu cya emosiyo kiza kwanzia iyo siku nikasikia hisia kubwa zirakuja kwake bituma mu by'ukuri icyumweru narashikaze nk'igumutwe Iyo wiki alistata maumivu ya kichwa Kani mkifite uwe na kini kutumeru itatuchamu kwezi Kwa nafikiri kwamba ana wiki tatu wa maumivu Zaba shitini mitera nilo Rati mazota kwa mepanga za mikutano Zora mekutari kichu minaziri Zora mekutari kichu minaziri Zora mekutari kichu minaziri Yona zinekeza yuko nyuma ya aho Shura kukiri Afu badani ya likuwa nafikiri anaweza kusafiri Haba ya kwa kuke kwa katatu Ilipo pika Wednesday Kwa limurugu kwa Walikuwa tukijani Walikuwa melala Gila madame mwanagereza ne mpapuru zose Kambia muka lete karatasi zote Kwa hanyu mambeli ni merupama garege Ili angalia namba apigea wa watu wa oye Kavase kuko bimeze kuko wazi wa mgeru msikiza nifuza Awaulize kusi kwa mwere Wengine wanauliza wanauliza safari mefika wapu Kondamize genge kuipora asa wa shiti sila mkipoze Azito jarifu kwa apigia kukainia wageni Kukinesa kuto ondo hama kuza wa shiti deshi Wageni wengi wakakuja Kukinesa pastor inyamutakone wa shimungu masatano Kukinesa inyamutakone wakakuja satano Kwa kira kumakungu kira kwa ya mwenye Kwa hivu tukuro tanawe kwa shiti mga aje kusezera mwugo Naya kamambia ndoto zaka ni wana watu wakikuja kumuaga Mukanya na soka Badana katoka inje Nishamutumu kaenda kwa medu madame ya aje kulepetana kuri korali kuibari kwa mefuja kwa practice kwa kwaya hapo kwa urabu arumba kumu kumbuze ya minerba ama gani akachukua karatasi ya wapigie ya watu na hini kwa na mtoto meri na joni alikuwa na watoto wadogo wakumakusa kuri za chani wakapika kelele lansa kuri ije alikuwa na kwa na wasura wakala maria kanji alikuwa ambia watoke maria kanji fashikuwa kwa uchia kufashe telefone alikuwa ameshika simu na karatasi ili apige simu kuja mifashe kutoki vila niposhika simu na karatasi oye mikamupigia mpama ganelero mikamupigia rambi ya mkua mbele mkamuambia mande zoji mbicho na kwa kamiti wataenda huko na Tuesday nari mfite kamunda nishi kasarani alikuwa na program mingi kasarani alikuwa tuge kusura yo kuna watu wangeleta kuona nyuma yao kukiri za mwuriza yo nadae wangeleta kuhubiza mbezisho nari mfite na maro sambo alikuwa na mkutano sambili kwe sambo nazi mbura ni kweto mwuzi alikuwa mechanikiwa na kosa na kiyaja kita mwanda kuli nito siparana akaona ni kama safari mekamilika uriyo na isi mbura na kuzo bila kwa akajisa taenda sasa hapo kwa huu ya nesi kwa mbira utole wale wale kutana kwa ambia taenda sasa na wakikuwa wakamambia siku kwa tasafiri na wakufu kiparanga na mbira akasikia safari kabisa imekamilika nuko tasoka na geda bada akaenda kwa huu ya narevera akakutana na chugaji sengiro kwa metuka hapa kwa kira makura kwa na mbira utole kwa wakana wakakutana kwa ambia taenda sasa Turagenda ngo tugere ku Kasarani Walipo fika Kasarani Bari kumwe na bari Shendrake Pamoja na wachungaji Dusura bantu Dusoze tumaze kusura bantu Walipo maliza kutembelea watu Aitawa mama gatana Kupigia mara tena Atesho kuwa kane ari kwa kata Atesho kuwa kane Usazi kutsi nile fight Wakamwambia sasa ndio kuja usaini Kwa njia kwa umetoka Nazi sumi ya Biblia singi
alikuwa akisoma maandiko haya vizuri. Je, sema hivi ndio kwa kugenda kwa kwa? Yeye hakuwa anahitaji kwenda sasa. Si brandi chungu ya kundi changu hivi. Alikuwa anataka wiki mbili basi. Anakwenda kuzipusha. Na Alikuwa akiomba Mungu kujalia asafiri Monday ijayo. Kwa sababu kusiburi ya nefsi igura programu zote zikuwa zimepangwa alikuwa anataka alikuwa bigenda kucho lakini kaida hivyo kwamba za kasarani zona zikuze kurakara matrodese kwa kasarani wakaweza kwa hapo tuchamuna marostambo angeza huko masaa 5 bagira makao nyumbani saa 5 za usiku wakati hata tusipawe yeye sasa wakaenda yeye ugezeyo walipoteza Urupapuru wa fright. Mwapea fright yao. Haliwa atubie yuko. Haliwa mpichogeba mpumagara. Walipo mpigia. Haliwa mbie yuko. Ilikuwa yutara karagara. Mwapea finger fright ya zidane wekana. Haliwa mpuse mpuse zizimi da umu. Lakini nini mpuche chua. Haliwa tukese uyeme. Walipo fika uyeme. Usamapuwa kituwa likumu. Akakuta wengine ote. Ilikumu yutachakisu zaka. Nizo mikone zao zimionekana. Usangarero. Tazini baonde zisika. Kuambere kuambia mande uzazi mpawye tarudi oye kwa kabiri na Tuesday na kufa mbunusi kifite nino wane kusa siku wanao ni leo kwa kati na Wednesday kwa mbarelu kwa kati kukusa sezele wa mbunusi kwa Wednesday kwa mbunusi wa wangane na wachukaji wote na wangitarele area ya mole na wangi wangubeshi na marafiki na ndogo kandi akukasa zosa kani kuyemti watakuja nini ndio wenezi wimusi leo kwa alandwishi walipa kene kuza watu wengi walikuwa nataka wakuja leo alikuwa kwa kutamuda za sima zisipa kwa katatu kawambia Wednesday ndio kutakuwa alo kukira kwa sasa sese na nitori kwa naitaja ane kanisa yungusti leo kuku sese na nitori leo ni siku ya kuwaka kanisa uwele itondo manzia leo asukui mgorova haka jioni kwa kene kutuza kuwa numanyo hakisho kushima kilitamani tole muda wale kwa kutoshi na wazi kushimi maana na wale wote wanataka kwa kwa katatu kamanya sokuhari uhagishi Wednesday ya kutakuwa muda leo niso chatu nimo mwana tulikuwa kuchi kiposa tumefanya hali nataka unazali zaatu kizitebuwe msu yukusa kwa zi kusihindu zikuwa zimepafu wa shiru zi kwa hudu ya kukirizu ya kizisha siye ya geubidi hali mare kwa hiyo hala kanisha mjima na kongea neno la Mungu ya kashimi maana acha nishukuru Mungu amen amen hallelujah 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 na shiri maana Mashukuru sifu kabikapo mbaya naongea na kanisa sekeka kabikomeni na kiamuru mambo yanafanyika sinza kuvuga mazina ya mtu wewe sitataja majina ya watu alikona likuvuga na mazina ya mtu wewe sitataja hata majina ya watu kwa nini sitawe kazi sisi kwa sababu ni yote na jambo baba ni hivi goye tunaishi kwa baba ni kumechane wakati sio rahisi kambi baba nyenyezi na tumeishi vizuri nashimira abantu bose Shukuru watu wote. Kwata mza gito na umu kuli mwusu. Kwa tumeanzisha kazi hii kwa kuli mahuri. Barimo wa pastor Nyamukatwa. Kiwa pastor Nyamukatwa. Mama Mabrave. Mama Brave. Vande alandu tuhasa na zirano kuli mwusu. Watu walikuta hapa mwole mwale kwa. Kukwa nyo mwuse mbele kuzatua saa. Iyo walikuta mbele wakakuta wakiru. Utu hake kuitatu tamizanya. Utu wakuta wakaanzisha kazi. Na walebezo. Pia rebezo. Na vande, na vande. Sisho watu wengi si alikuwa hapo pastori wose kana kashaka basi vijana wengi walikuwa wacha basi basi tulikumehana ndio watu kwa pamoja tutangira bigoyi kazi kaanza siku kwa siku bigoyi chaza nikumvikana ilikuwa ngumu sana sio tena mtu tugamira siku ya kwanza walipoongea basi wao wakasema shati sponsor waliwaambia mtapate sponsor kwa sababu tangira mtapata tuanze hivi tu alikuwa ni hanga wakabuhili nabashimira cyane tunashukuru sana nakoze ibintu bikomeye ulifanya kazi nashimira pastor Mandaga pastor Mandaga yashutia rafiki wa karibu kandi cyane tena sana nashimira pastor Sofoni pastor Sofoni warakora ulifanya kazi pamoja kumzukuri abekugo yagiye hata kama leo cheo kikichanje kama siku hapo Kuna siku waliwahi kusama. Taki, kwa kile na siku ni ya mingi. Hawata kusama kakitu moja. Huko, kwa hala kora, nyikani tukora nanezi. Tulifanya kazi na hivu tena vizuri. Kami kwa kushimzi tukora ya rati kusu. Na idara yaka ilitumia vizuri. Na shimira, Pastor Rubina, Pastor James na madame. Pastor James na bibi yake. Imana, mbukumisha chao. Kwa mbariki sana. Na shimira,
umuryango wa espoire na mungura familia ya espoire na mungura abanyandagira n'abandi bose bagiye hanze abandi bariendagabo aho bari bose ndabashimira bari wako tunasema bari tafe cyane tubasa ashimira abadamu twatanzanye batari kumwe n'abagabo babo turabamama wako kubona abazo bari kari wari kutokwa nyabikari bari no bakoga madame chone kuvuga nibo bari bafite hanze walikuwa na wazee ngamo niwa wakungandiraga mubihe wao ni walikuwa na support kazi wachira mafranga kama baba tulikuwa tunawaambia mchango yake kama wazee sasa ni chane haikuwa rahisi kuja kukula sente ya mbili tulikuwa tako kununua kipindi ya kwanza bali kuchimuka bibi mtu kila mzee 10,000 abadamu bali abadamu tukachukua chilita wa mama 5,000 kazi wose bali 5,000 na wametoa hizo pesa bako zilikopa mikopo hiyo walifanya kazi kubwa ilemele chana kazi nzuri aba bana bose ba Debora ba bali fete na bande ndio batangiye korali aba wasichana kina Debora ivete ndio walianzisha kwa ya pesa hiyo nashimira abantu bimusera kwa Kayole baza ni kama tusanga hano basanga itore wale walitoka kayo na familia ya Nyarugabo bari familia ya Bagaza bari familia ya Rubere bisi ni familia timu kazimu sisi kwa Kayole familia nyingi zilitoka Kayole baza kila kutufati kanyi kumuri wakakuja kuambatana na kazi hii kumso kulisi shora kufuwa kwa mundu wese haitakuwa raisi kumanda kila mtu wese ya timu yafuwe Kayole na mashibira chani hiyo timu ilitoka Kayole tunuwifu kakukumundi mundu ikikomeye watu walikuwa na hamu hapo nashimira abakristo bose babonye kwa ari byiza kugufatanya umurimo bakaza kwiyunga n'itorero rya Bwana Kristo wote waliona ni vema kuja kwa matano nasi kwa kazi siza kufuka buri muntu wese hata kama sita tano ariko basore na watu walibona kandi bose wazee wote ndabashimira cyane basema sante nashimira familia yakiye familia yakiye bamusanze hano tukutana tutangizanye uwo munsi aendelea na kazi imani wa Bush wao bali ni benshi sino harabota kwa maso ni wengi kwa sababu tunapaswa kufikia you know you know hata kwa kumbuka si rahisi na mashinye bosi mana ni wa Bush kuru kila moja na none nashimira pia abafandime baje madogo barimo ba manege kiwemo manege na bandi bose tuvukana bari hapo madogo wa familia ya karibu ni wa mkuru ya mzee mkubwa hano ambaye tunaishi na bado usifanye tufuka na bali hano mandogo na wengine na shirikishi wamekuja ni wengi na shimie mwezi kandi mrami siko tura bafanye kwa kwenda mimi mimi ni mandogo ndashimira ndashimira cyane amakorali pia turashukuru sana kwa waimbaji kwaya yashimira kwa rani Betel. Waya Betel. Yatangizwe n'abantu babiri. Walianzishwa na watu wawili. Yatangizwe na madame Rugenewa Nyanduhura. Nyanduhura. Yatangizwa na ma brave Mtike. Na madame. Ibo latangie kwa rani ya Betel. Ibo walianzisha. Ba madame na mwara tuiminga wa bose wa mwara wa warasa. Wa wakakuja madame. Ninayo kwa rani yatangie mwri mbeleburu kusenge. Iyo ilianza mbele kwa hii kanisa. Nashimira cyane. Pia nini tunashukuru cyane. Umefanya vizuri. Nashimira makorali yose kwa kana. Pia tunashukuru kwa ya zote. Imana iwakumbisha cyane. Wabariki kwa kazi nzuri. Nashimira Nehemia. Pia tunashukuru kwa Nehemia. Yarakoze cyane. Aya alifanya kazi nzuri. Je, ugeze kuvangeze hano? Wakati alifika hapa, sindachuza hadi kibiriti. Aja uza hata kibiriti. Kandi ngera hano na aliko fika hapa uyimuru na wangu fashu wa hanze na msaza hana kaka yake ambaye anamsaidia alikuta hapa alikuye kinini kuna wakati kubwa kwa wanyi muzu kura wa kitiminumu waliishi kwa nyumba kwa watu 11 kandi ndakora na madama ndakora hako kuwa na kazi na bibi yake hako kuwa na kazi aliko Nehemia lakoro Nehemia alikuwa kufanya kazi alamfashi anamsaidia zaku zekutimu iliweza kumugusa sana. Zamuza mutima cyane ndimugusa kwa moyo sana uko babana bishobarese kwa sababu yeye akaka zake wadogo alikuka na ndivyo amugusa kwa moyo ndeta chakula nyumbani kicho na kumshimira cyane iyo ndagushukuru kwa hiyo ndakirekonesa
abatapo wahayo uko bambiye neza wariweza kusaidia ndashimira umuryango wa Kizimana tuya familia ya ndugu wa Kizimana n'umuntu wanje kaka yake mdogo iyo manje mbere asange Bujumbura yalikuja mbere akamukuta Bujumbura namufashije narishoboye amusaidia yanga aliga aranze sekondari asoma sekondari yinjira kaminuza asoma chuo kikuu ugezike yambwiye ngo akeneye kuzano wakati alimwambia nakuja 2008 2008 undambize ndakufasha mushakiriza mu Ngaranza atia kutambulisha amaze kugera hano ipofika hapa narakufashije amusaidia muzona nishoboye yale alikuwa beweza kwa buri munsi nje yahamagara kuri jaho muze iwe ikaba yende alikuwa muzazi wake ari aramze kaminuzano asoba kamaliza chuo kikuu aramze kaminuza rangu magara kwa rangisha Badai alipomaliza kugere hano ukorera ceremony zirarangira amufanya sherehe ambira yuko akeneye ashaka akeneye gukora ubukwe akamwambia mpango ya kuoa agenda kumubarisa akaenda kutafutia bibi ukorera ubukwe kuri kimwe cyose akamusaidia harusi kaenda vizuri agaruka asubirane Badai akarudi Bujumbura okay urudi habaye ibibazo urudi kuri kongo wa vurugu Arambu magari. Kiga simu. Arambu ya mwenze hano. Mwambia akuja hapa. Ndasa keze hano. Aliku fika hapa. Kwa na liku zani chukufu. Sitaike hii. Aliku kwa mara ya kwanza kufika. Nasha kwa chukusine. Kala kwa mbiwe. Alikuja mara hile bila kwenda yoweni. Arambu ya mbo. Akamwambia. Nineke nizana wana hano kufatika nyusi. Akamwambia leta familia tuweze kusaidia. Kwa gani liye hafi tumerutose. Waliongea wiki yote. Ila nalikandatari kwa mbiwe. Mbambia hawezi kuja hapa Kenya. Mbambia hawezi kuja hapa Kenya. Wakagana karuji Burundi. Mbambia lipo fika huko. Madame ya nakusuni Bujumbura. Biba kakataa kurudi Bujumbura. Kwari Rwanda. Walikuwa Rwanda. Imu ya Mwaruri. Iyo familia ilikuwa. Kani Burundi nalipa shoboye. Na ilikuwa mekaa Burundi ya kabini. Ya kakundi na hile. Kato mkia vana. Alikuwa naisha hapo na familia. Wakakataa kurudi uwe. Kwa hivyo suwala huye na msoni uruhi. Kwa sababu kwa chaka moto. Kwa hivyo kutaa kurudi. Kwa hivyo kutaa kurudi. Hata familika wa support. Kwa hivyo kutaa kurudi ya mwini ya mwini ya mwini. Kwa hivyo kutaa kurudi ya mwini. Kwa hivyo nawe nawala kurudi ya mwini. Kwa hivyo kutaa kurudi ya mwini. Kwa hivyo nawe kawambia kurudi ya mwini. Makajikuta. Sinasha hano nikunze. Hako kuja hata kupenda. Sinasha hano na kutekereje. Hako kuwa meandaa kuja hata. Wao ndio wanaleta. Waongeza. Wakamfikisha hapa. Kese hano. Walipofika hapa. Narawabia mmanza ni mzondesha. Wakamwambia, akawambia wao ndio watamtunza kila kitu. Mzukuri wangu. Walimsaidia kabisa. Naraje kushike Petra Muzi ya Kizimana. Ali kuja kafikia kwa Kizimana. Wale wajumana kiebele. Bibi yake ndiye alikuwa ameenda kama. Alikuwa kuna kuifu. Akaendelea kulipa nyumba hiyo. Kizimana akaenda kuogele hansi. Baadaye kaka yake akaenda. Nyuma ya miezi makea akaanza kazi. Kabla ya miezi chache akaanza kazi. Hivi basi msiku wote anazilea. Akaendelea kuwa support. Mkufangu imisi yote. Siku hizi zote. Tamusi mume. Inge vuku faranga. Kuna siku alikosa pesa. Hali mwini baabandi. Kwa kufangu imisi. Kukwe ziwe mishitua kwa kana tatu kukiraranga. Hakukuwa nasema mwezi huyu ametuma dola 300. Alijiongeza kama franga akitewe upesi force. Na wakati alikuwa anatuma pesa zote. Tumaishtume. Baada ya kuonja wiki moja. Kama za franga za shes. Namwambia hizo pesa zimeisha. Ametewe zi. Natuma za kipi. Yarakos. Alifanya kazi nzuri. Sino vya kira kukio mingana. Siwezi kira tanja yote. Inapiswa mikende mipira mayumusio. Ndiyo inaleta. Aiko ya kose chane. Kwa kwewe alifanya kazi nzuri. Kwa kwewe mereye. Alifanya kazi nzuri. Kwa kwewe na familia ya tuyose. Akajukua familia yote. Baba na mama, tabashini vanje. Baba na mama. Na mishu vanje kose. Na watoto ote. Kose na mire gera. Akawasaidia. Kani kukue sikuwa gana. Kila mmoja alikuwa kisomba kafara kaka yake alikuwa iwe alikuwa kusaidia kamesha kumlipia pesa za shule wote akawasaidia alifanya kazi nzuri kwa kwa sababu tangu mlimo wa Imana hapo walipoanzisha kazi ya Mungu hapa alikuwa kufasha mafaranga za kamesha wakati walipochukua pesa za mkopo
Apa yang kita lakukan di komunitas? Awalnya kita lakukan untuk apa? Representasi ya hejuru.
Badaye kuri kumwe na pasteri bandi bakorera muri itobe kuko bacungaje wengine wanafanya bakorana na leta zaha wanafanya na reference karibu reka abari hano basale bafi hasi wale wacungaje pasteri nyamutakwa pasteri serkisa pasteri mahaka na pasteri urubere mutara pasteri urubere ako uko kwa ushabo azaze atakuja kesho imana ibagire neza wana abariki sana muzakorana mukuru Uweze kufanya muzubahane na mtii muzizerane uwe waaminifu muzasaba yaweza kubwira ngo tutore umuryango kanisa ni familia pastor tukorana nako na mutini na kwe turarane tusenjane tutakimane lazima tugenda harabu tutugenda na watu wabana wakasakus kuna wale wanatembea nawe kani tagenda na nao wakasakus na usitembea nawe usabu kenda na kusheshe mkane Kunorongo mengi ya kuwashukuru Nimbisha mwata jamba sizo wakiri fuzeho Nikigia kwa ayo, nikamu atutambia kwa nene Kupasu mishambo jima Tumeza kusomo neno la mungu Bwana sifiwe Hallelujah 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 Departe maziri tuwaza kuzishimila mikoroba Nara zote tutazishukuru jione Kuko niko mitegui Niko niko familie uko Biblia Ilakuga ngo Nasema None uko bimeze biki Kama ikiwepo hivyo tufugiki tuongee nini Ugi imana itima nyuma na wao Mungu kama aja imana mtoto wake Ikakutanga kugaji Mtoto kwa ajili yetu Izabuzwa niki kumuduhana na mimi Itazuzwa kwa nini kukutupeana na mambo yote Imana kwa Yesu Mungu alitupea Yesu Imana kwa Yesu Alipotupa Yesu Kristo Tuhani nini zose Akatupa na yale yote ambayo yanatufaa. Nashimima na yamba Yesu. Nashukuru Mungu kwa kunipea Yesu. Amen. Amen. Nashimima na yamba damu Yesu. Yesu alipea mke mzuri. Jeu sini gaza ni kuzuri. Yeye hakushughulika na mambo ya familia ya boma. Na gaza mpira mbona wewe uko kwenye sosifuruko usimpata huko. Aliwaambia wewe ya mambo ya boma yote. Ni bali tumtanga ni bali Sasa wewe ndio mtu usafi Daote Miaka ni ishi kumundi Yose nalaka mikanisa Alikuwa kwa kanisa Namazu miaka chumi mbulike niso Zandara mchumba wimuza Alimaliza miaka kika kwa chumba ya mwani Changu hawa ikindi kiu Labda mesafiri Kitanga nagazo kiki abao kuma Kitanga nakuwa kikadia mchana Nagazo ngele mungu mkitonu Mfika ni mbani kasabu Akasasi Nandarayu Kuna wakata nipano kikasasi Nandarayu mkitonu kazi mpabrini mature Anamoka asubuhi kwa mbea asubuhi Masa atani tuwa kwa kikosu kusengira wa kwa ikina Kasa asubuhi kanisa Sasitadi anatoka nyumbani Uruko kose yuotikore Ndiya nishugulika na mambo ya boma yote nyumbani Yachumbiki ya wana mbashoro kamosi Niweza kupangia watoto Kwele kuri wa bea kuri ya mshiku anja kita wana watatu Nanda yake bea kono watoto Bea na mkusanye afite Afi alimu wakabi wa sekunde Alimleta kiwa Sekundari ya pidi Awa nako sebo Awa watoto wakaishi mbani Na chumbi kiyala na kiliga Chumbi kiyala na mafamilie Kwa hili wafukari
aliweza kutokana na jambo la familia wawili hawakumwomba au bali barazafisha mrigo baizafu na taa ndao kwa sababu kimisha kwa mpia mketi hapa acho mkira la kongo la bi hayakuna makao kongo la bi baba sana. Kuna wengine si wa karibu wa ndugu zake. Sisi na mzaliwa. Hajue hata wazazi wao. Sisi na sinari zina mafanikio. Hajue hata ndugu zao. Tamu sinari zi kugeza na nungu umwe sinzi numwe wa familia yao. Hajue hata ndugu yake. Kani za watu wengi. Na anajua watu wengi. Aliko mama baza. Baza baba akaza kusengero yagira kutoka kutibaza muri kwa yeye kwini. Anakuja na sema kwa shida bali tabushi. Anawaleta nyumbani. Kigeze kuona abanditi milongo kumunzu. Kwa tatu wakafatana next kaifura. Waliweza kuishi wakiwa watu wengi waki hari wa bahungu babiri bavukana. Kuna vijana wa wengi. Hawako babiri. Tutaje masano. Abantu bakoko babiri tutavukana. Mwingine. Mungu ashimbikira bakoba bane batarabiri. Mtu mbaya anaweza kupokea wasichana. Sasa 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 Kwa kazi raisi. Kwa kwenye mpana kazi kubwa. Kazi kubwa sana. Kuna yuna nasema kakua za watu. Kuna hakuna kitu anaweza kwa hiyo. Usaka mudamu ngeza. Mbamba mzuri. Yako zibi kubia baba. Nako zibi kubia baba. Nako zibi kubia baba. Na shakiri ya kutina kita. Wakiwa watoto wadogo. Ni wowe tangi kurekimana kadumwa bi ya akwa kuchanga. Urumva satara kozi bibikomeye. Ubufara kazi. Eh. Abo se bari batoya bariya. Uri yawe yarafiki myaka 3 kugira ngo bitezeko walipoa watoto wadogo. Urumva ko ari bibikomeye cyane. Kama alifanya. Namushimira cyane. Urumva sandi kubivuga cyane siko kubikomeza. Kuyaongea sana. Ariko arabisi ko bisikana. Anajua kamba, anatabua hayo. Kwa kusi walikomeji. Alifanya kazi kubwa. Ya, niwenshi na nimushimi. Yaliko walika tolekele kufyo. Hata tukamidishi hapu. Huko, habako zinibu niwenshi. Kwa hali walifanya kazi njimu. Yesu. Yesu. Yesu ni mzo sekuritu. Yesu ni mambo yote kwetu. Yesu. Tamu nduzo tuweka kuri Yesu. Hakuna mtu atatushtaki kwa Yesu. Biblia ya tumbiye. Biblia imetumbia. Mwesu kuiti manyuma na wa. Kama haka tunima mtoto wa. Ikamuduha. Nakamuduha Yesu Kristo. Mwesu za mtuwa nikikuduha na nalini. Je, nakatunima mambo yote. Hefu arafu kambo. Chini Biblia inasema. Mwoninge uzari kitore zima. Nane atashitaki marafiki wa Mungu. Mwonima nakanga ili zitimu. Ariyo. Mungu baba na dia anawashidania. Izi tingishirizi. Ni Mungu na ndia na washiradia. Mwalimamu sitaku. Kuna sababu tatu. Zizatu, ngoshkizati kuna mwata wa mtu kutulega kumana. Tunasababisha hakuna mwata tatushitaki kwa Mungu. Tamamu, mwalimamu sitaku sikopi. Kuna sababu tatu kubwa. Zituma kama mtu kutulega. Tunasababisha mtu kutulega. Tamamu, mwalimamu sitaku sikopi. Hakuna Mungu mtanaweza ambia Mungu shida zetu. Kama kuja watoja kurega Yesu kumana. Kama bila wawezi shitaki Yesu. Niko na hatu watu watulega kuri Yesu. Na sisi hawawezi kutushitaki kwa Yesu. Kuwe limamu zitaki. Kwa sababu ya limamu ya mbele. Sababu ya kwanza. Nuko Kristo ya tukiri. Yesu alikufa kwa ajili yetu. Kofuka mameni. Anaweza kusema. Hallelujah. Amen. Yesu ya tukiri. Yesu alikufa kwa ajili yetu. Na oki Mungu. Mungu mara atuwa mani kwe. Tu aweza kufa kwa ajili yako. Amani kwa kumstaraba. Asulubisha msalaba. Kwa kufa tu Mungu, kuja kumureka kuri wa Mungu kwa wakati kwa kufa. Hii uweze kumushtaki kwa kutambaya kwa kufa kwa ajili. Kwa kumstaraba, akamani kwa wewe. Mtu ambaye alitundi kwa ajili yako. Kwa nyuma, urangisa. Badali, kisha. Nurangisa. Kisha. Kwa wewe ugeja kumureka kuri wa Mungu wa mfini. Wewe kumushtaki kwa yule alikufa kwa ajili yako. Yesu wembe ufa ufugo kumusarabu. Yesu ambaye alikubali kifo cha msalabani. Wembe mirizi kwa yana ganduse. Aliweza kunyenyekea. Yeye na kufi. Na kunyenyekea. Kwa hiyo ambaye ufa ufugo kumusarabu. Na kubali kufa kifo cha msalabani. Kubali ufu heka. Kifo cha msalabani ilikuwa kifo ya ajabu. Kwa ufu bisoni. Kufa kifo cha ajabu. Kwa ufu kwa kasuzuguro. Kwa kifo ya kuzarabu. Kwa ufu kwa kashinyaguro. Kifo ya mtesi. Kwa ufu kwa kwa kifo ya ajabu. Wagwana wote hawani kufa kifo. Hawa wose wina mambo hivyo kufa. Wale wazee wagwana wangi kufa kifo. Hawa wose wina mambo hivyo kufa. Wamama wengi. Kima hivyo kufa kifo.
awake kubari ku fati fatiricho Yesu yemera kufarira Yesu akakubari ku fati fatiricho Icyo gitumanda ngo mutureba Ndipose akona mutaweza kutushitaka kwa Yesu Ovuga ngo amen Aweza kusema amen Hallelujah Chakabi Neno la pili Yesu Kristo Yesu Kristo ni muzima Anaugai. Kanda likujo kuimaa. Hako kuja kwa mungu. Kwa zato mwakutuni hivu. Anaendelea kutombea mbele zake. Yesu kama mwusela anura. Kwa magabwe sato kuyo kwa mwakutu. Kwa mwakutu ya tafsiri yale ambayo mwakutu. Kwa sababu tusiopa. Atujue kuomba. Kwa zato kuda. Yesu akatamba kuhu. Ukiongea vibaya Yesu anaambia mungu vizuri. Yesu ni muzima. Kanda likujo kuimaa na miju. Hako kuja kwa mungu miguwe. Kanda likujo kuchayimu. Na sisi tunaketi kwa kutumia ya kiroho. Sisi tuko naye kwa neno. Biblia inatuambia tukungishije. Biblia inasema ametuhamisha. Picha za mwisho ngo mwisho kumungu. Na kutuketisha kwa kutumia kiroho. Tulipoketi huko. Hakuna mtaka tushtaki. Tuvuke kwa neno. Tuseme amen. Hallelujah. Chaka tatu. Neno la tatu. Kristo ni usitufungie. Yesu ndiye mtetezi wetu. Niwe mfugizi wangu. Ndiye mtetezi wetu. Ndiye mchamanzi. Ndiye mtetezi wetu. Niwe mwavoka. Ndiye wakili wetu. Niwe usumenya kutuvugira mbere y'Imana. Ndiye anajua kutuvugisha mbere y'Imana. Hata tukiwa na uzalisha. Hani tukubara kazi ntege nke. Mara tunaonyesha uzalifu. Mara tunaonyesha uzalifu. Unaona mambo unafanya hayaambatani. Yesu atiwe mfugizi. Yesu ndiye mtetezi. Anataka kumhubiri na ula. Anasema nimeishi kwa Mungu. Vila nafika kidio na jua uchu. Na jua nzuri yake. None re. Kwa hiyo. Maana tuumfu. Mungu uweze kuwasikiliza. Maana. Na Mungu basi wana tusikiliza. Maana ni mfugizi wake. Yes, Mungu ndiye mtetezi wetu. Kitu nituma. Diposa. Yeto sugizi wazo. Wakati yote kupata na shida. Kabibira wangu. Usiambie watu. Kupa manu wa kugiri wiki tuzawa. Wacha waneza kumbea shida kubwa. Yeto sugizi wazo. Kina wakati kupata na shida. Usipige kile ya kubwa. Kupa kubwa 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 kubwa. Wale unaambia wana shida kubwa. Awandi. Mazafasha kwa mamazi wazo kubwa. Mgini watatangaza shida zako. Aiko Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo. Iwe ni mgini. Ukimwambia. Harina wa hege. Bali umeongea vibaya. Anajerosha maneno hayo. Amen. Hallelujah. Amen. Nime uzare kidole zima. Nani atashtaki marafiki wa Mungu? Ni maana kanda ilizitindishia. Mungu ndiye anawashindi dunia. Ni Satani kanda ilizitindishia. Ni Shetani ameshindwa. Yesu alishinda Satani. Yesu alishinda Shetani. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Izoleo. Hayo. Bisa aku kawin sama Magali. Ipungusin mo na kuni ko yako. Tunay tetesi. Muri bisara mo sa kuni sa direyman. Ibaka ni sa mga bayan sa mga ito. Tunay tetesi. Kumuwa ka tans. Kumuwa makuwa. Kani paruku. Na may ito ang pelo. Kani marami sa mga pamilya kusin na niya. Nandi na mini kwa magina lango. Orili mutima. Iko kwa mayuwa. Iko mo ang fugi. Kama na niteteya. Unawa kuni. Hakuna yule atakayefukuza. Sasa huyu kana handi. Watu wanaweza kufukuza. Wote kana mkiu. Kwa yechi. Alikuwa tu kana kufukuza kwa. Kwa mambo yote. Na kitegera wa rese. Na kitegera wa. Kwa mambo mengi tutakupanza. Kwa manyumba za kifahari. Alikuwa tu kusema kivande ya wengine. Lakini wasibomo uhusiano wako na Mungu. Bwana sifiwe. Hallelujah. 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 Ala wangu boss. Watu wao wote. Tusitao kuhuri. Kuna mahali tunakutana. Kwa kiana kutangu kadina. Tofauti zetu. Alikima. Lakini Mungu. Ima na Israel. Mungu wa Israel. Niyo yo njine kutakira kutangu kadina. Atuma tofauti na yeye. Hali kutangu kutangu kadina. Hakuna sababu. Nino kutangu kadina. Kitu gani kitatutenga na ufamba. Nima. Nini mivazo. Nichida. Mungu ambagusa. Nikuwa. Kutokwa na mabasi. Mungu tukwa. Nikutusimu. Mungu tukwa. Ya hiku. Niki tutangu kadina kutangu kadina. Nini Kwa wanza ni kitu sikatazishi. Hapo kuna chama ni vidusha. Kuna mambo ya kutumiza. Na yala mambo ya kutumiza. Lakini tukiwa na hizi. Zii kwa kachonzana. Najua sita indika. Bwana sifiwe. Hallelujah. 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 Kafandime. Kumuzangu. Kusikara neno jana. Mbaki na neno hili. Kwa hili kutamu kanyo kukumbrugu imana.
asinjento atakutenga na pepo. Yeni kusukutanga kanya. Sinjango atakutenga na urumazamu. Iri ni yosha kumbasiki. Yeni neno na wakati. Yeni chikatwa taki yomu kusu wa metusu. Yeni yotumeanzia wakati. Kusu sengera kuzumzu. Sikutu liomea kwa nyumba. Nisha wayo wei kandi na mbizi. Yeni aliongoza kaubi. Kandi takana matakazi. Katono matakazi. Aiko na wambi yango. Akawambia. Kanisa gari karima. Kanisa bagi. Hashu wei kanisa yasi bagi. Akukuwa na picha kanisa. Yasa lewa. Kalau nikin kina mistu, kita lewat orang kaya melakukan kamera mistu. Harapan dua kilo kita, uji taruh di tangira. Kalau waktu lewat lagi sekali sini aja. Harapan sama tangira, tapi kita mau makan aku itu kita cikari sakala. Kita yola nanti ngomong mama mana kwanza nanti cukup asin ya kandis. Sipere ima. Aki apa beda mungu? Iki soli baza kusa mati. Baca muli tasi kira hukum. Sini kita pernah kampanye kusan sini salam mereka. Aja ini aki abia waktu waktu tuh waktu lima kali. Aku tahu deh, kalau rek nah. Watu walitoka kayoni wakikuja hapa. Ulibele baba hata warufuka. Ulibele ni kaka yake. Yani nye kuna diyashi zimitume rupa. Kuchaka vya utakini. Alijua, alienda kwa ujia. Nehemiya mbaima kwa mungu na waashi. Nehemiya ndugu yake. Yani menyashi za maindaliku. Alanda leo wakikuja. Baba ya wiki mbini. Nani ya mboja kato. Alijua kama ni amsa. Zatu nye mbini na utakini kutolo kayoni. Kame kwa zia kayoni. Hapo ni yalipa na ungoza. Ndamuka wani kangi na kayoni. Watu waanze kumukua. Awateshi mnabizi. Watu wengu mnajua. Haina wabia kilikuzano hawa kule masubia. Kuna watu walijaribu. Kwa kukana wabia. Haru kukira kutuzi kugani. Kawa bani mkabizi. Kufana ala osu mdashi mungu. Kilo chisuka kutani mwagia kata. Hakuna mtu tulitembelea tumpele kwa suka. Hala wabia kwa kukana suka. Uwaje kusafu. Kuna wale walitembelea watu. Na kitu sinakukura mwuzimu. Hayo wata ya fana. Mwami ya kuso wano mungu mapana wadumu, avuke gona mshikikio chisukari. Hakuna mtaka kebelea, mbebeleza kujani. Hakuna kikio chisukari chani. Hakuna ina kikio chisukari. Hakuna. Hakuna kikio chisukari. Basta kari kikio chisukari. Hakuna. Pewa sukari li akuja kwa kakisi. Wano sense, mana, sanalise, retrofetka nyumbi. Mwema kareta wa ungini. Kami kacho lako zelo tako se, kani chona nishwe wa nishwe. Kasi sote walifada pamoja. Kami mpano. Zimu wa ngozi wa zupa kuikia weda. Kwa mwere kwe wa jemute wa jemute. Zika wa mwakunda ni hazo narifu. Kuna hata karama watu wanapenda za kuwa atabiria. Kuwa na Yesu Kristo. Lakini tulikuwa na Yesu Kristo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kana watu tugenda njige kire kire mungu utani. Kuna watu tumetembea ya mda mwere kwa jamu. Kwa wakazamu ya nishutia nchana. Kuwebo wakazamu. Mwishi mire chane na wenyeke kata. Mwambia shukrani zetu. Wakazamu ya tuwata nizegi adatu. Wanianza naye agape kujumbua. Yani kangalika desi pakazuwa ya mkongu. Ya vitangalikuwa kwa kanisa ingine. Aha, kwa kanisa ingine. Mahali kutu tulitelea naye ni bagaza. Kami! Na tena. Tuka mkana uki. Tunaongea mwakati chati. Tuka mkana uki ya mzuhu. Tuongea saa. Kwa kusiga, tata kuna sisewa takitore. Hakuna hata sika ni uliza, unianza kanisa. Anakuja tona kenti. Kumwambia kesho tatoa pesa hivyo hivyo tu akitulia. Wakazana mtu mzuri sana. Nitamshukuru kwa ajili ya kukunda wakaza kambi nitakuwa hapa. Mtu unapenda sana. Kufuka mapichane. Anaongea machache. Kambi uziraginya akamishi. Wanajuana miaka mingi. Unatseno kuvuka na kwangu yetu tutangira kubana. Walikutana wakiwa kuanzia huko nyumbani ushago mpaka wakaishi na hiyo kanisa hata hapa wakaendelea. Yesu amaze kugera muri iki ariko tukabira Imana amaze kutuweza Yesu ye nubwo ariko tukabira Yesu aja tumiba kitu yoyote aja tumiba kitu yoyote kandi ya kutugenda na Yesu na miaka yote tumetumia na Yesu sina kuona umbiru aja tukosea sina kuona Yesu musu mimi mwene hariki kichu samiri sitari Yesu aja tukosea Yesu aja tukosea anapicha mzuri Yesu anakumbite Yesu anapicha kani iyo mize ye na ukumwamini alakosa zamaki kitu ndiri ya. Watu wote wanapendeza mbele yako. Kama mtu ningeweza kuona afikikundiro kutalaki. Na sijaona mtu anapendeza. Na mtu anarete nini? Na mtu anakanisa zeni. Hawe ningeweza kuona kundi sikutalaki ba.
akuno kutanga pemiza Yesu yambaye ikundi rwo cyukunga umuntu wese kwa Yesu amenipea ukora kupea ya ikibuka kigirimwe hata mwabavu hata kibuku ufandime hata ndugu sisi nende watu mtende na watu mimi sijue ndugu yangu na yule hatsi kwa nini kuri babye kuno mutima wa hiyo ndio hawa wapo Yesu mlisha watu wote tunaona ni Yesu unaweza kuona kwa mfano gari tu yeye tena anaweza na babake na shida kwake anaweza shida naye watu wote muzukuri na wakunda cha watu wote tunawapenda sana na wakunda pe watu wote tunawapenda naye amaye mosisi ya familia ndani hizi si asa na familia ni kia kusio ndani hata ndoge na yake ni kwa natano usipa wake kusimeni sisi mtatu ndani kaisi hisia zangu ni kuachana na kanisa ni kuyo kiranga ni kuambia hapo zamba ngamie musi. Mambo yanisumbua kwa maisha. Nukoja kubistari kutakambana na wewe. Ni kwenda kwa wajili za ngamie. Za kwa sisi. Tukaruwa mitwika tumia. Wachana. Kwa letra kama za pasta bora. Ilikuwa ni ngumu sana. Sina ngumu. Sijaomba ni kuzuri. Musa tukwa rese kulika toke. Siku moja walinia wakiwa kwa injili. Mustari kulika toke tulalira. Walinia wakiwa kwa injili. Walinia wakiwa kwa injili. Ulikuwa na hao wazee kina maoko. Kina maoko kwa haraka mbo. Kwa hivyo sula ute mdiri. Mwakiwa wasilibe tena. Mwako wale kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa mwiti mkabiku. Kwa hivyo nasikia kabisa mshutupo wa moyo. Mwiti mkabiku. Kwa sababu sikufikiria mtoto anaweza nisaidia. Hicho ni imani yake. Ni mashukuru Mungu. Imani. Ni wajibu. Ukimwamini. Na mtumaini. Sikupa result mawa wifu. Na kupea ile moyo wako na tamaa. Ukiriki usozi kao. Usiamini. Abali mzazi mambo kama mimi ni wakome kutegeza. Na wale wana. Abali wakiriki abadai na mafarasha. Wengi. Wale kupenda kusiriria mitekipana. Sisi tutamtumaini Mungu wetu. Ukiriki baba. Usitumaini watu, usiamini watu, usiamini wanadamu, usiseme imani, waamini Yesu. Imani ni kuisema Mungu ni mwaminifu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Imani ni kuisema Mungu ni mwaminifu. Harauna je bonima. Na mwami niliona Mungu. Na hiyo ilishushanisha. Niliona kwa kuchangia. Aliko imani ni kuisema Mungu ni mwaminifu. Basitira maga. Niwaachie kwa neno hili. Kuna wageni wengi sopiji. Leo sisi kwa kuhubiri. Na hivi kama mwanamheshima na nate kwesti ya peyose. Mambo mengi alikuwa ameandaa hata ya yote. Wageni na magambo basi sana kitoto. Nikiwa kitoto kitoto kikomeye kwa sto kwa sisi. Hii ni asubuhi si rahisi ya kuwagana. Ugende uza kunda. Tendane akapi kuku. Agape ni upendo. Hakuna kitu ambayo iko juu ya upendo. Na wewe kuku ndo kwanza ijamini yenu. Upendo unaweza kumlazisha pamoja na mbuzi. Burundi tarashi nasirindwe. Burundi kina harani kaunti tageze. Mama maji kwa yote wanaweza. Pale za kutwara na ni hivi. Wadi pikia kwa sababu tunaanza mkundu. Ya kulala pamoja na mbuzi kwa hizo. Kwa sababu imana ya tushizemo. Kwa sababu ya upendo wa Mungu. Angali hakifa ni mishari kilimo. Si udugu. Alikuwa kusifika utuku. Walifanya kazi ya kutembeza injili. Mungu wana. Mungu Rwanda. Kwa kusifika utuku. Wakafanya kazi ya. Itara sosi sikuwa. Jimbo zote za Rwanda. Angali mimi tabu ijimu. Walienda wakiubili. Sosi kwa singani. Zote kwa ujumla. Nasi karamimu. Walienda wakiubili. Walienda wakiubili. Wako zimistari ya Mungu. Walifanya sinani mkutano ya injili kwa raisi wa Mungu. Kweose, kwa mbine. Mkuu ushago wakatembea kila kijiji. Wakashuka kijijini, wakafanya kazi ya Mungu. Ima. Mungu. Unaniyo kuise. Ni mwaminifu. Amen. Amen. Hano.
Hapa inshura ya mbele naja. Mara ya kwanza naja jibu kwa kwanza. Alikuja akikuja kwa hiyo. Ile kitu ni Biblia yetu ile. Alifanya utibidi ya kwanza. Hapa kulikuwa watu wachache. Bakisha nasara nasi ya hawa. Hapa nasara kukua watu. Wangai hawa kukua ume, nisituna nikebaya. Wangai kulikuwa mzee mboja. Kitengela hawa kukuzika. Kitengela kulikuwa familia ya tatu za Kakongo. Hata makanisa ya karao. Hizi makanisa zote hazikukua hivyo. Hapa istengi wale wako ni kanisa. Hapa istengi wale kwa Franza na Kasarama. Ahani ufe, ayamatole ya ndio sakara. No, hali pengine hako kukua. Kwa karama. Asa ndio yeye kushuka kupiga teoroji wa kisore wa wa kusoma teoroji wa kera ndio wa baba wa kweli ndio walikuwa hapo alikuwa kusoma na kama wazee ni kwa kuwa naye amen amen haleluya haleluya nashimima na kwa naye shukuru kwa kuwa naye huko na Naifitafate kameishi agoye. Nikona historia mbuku. Aya, mwere kumulia mboni viti. Mwazia kwa familia yake na mbuku. Aliko, kuso sima miwana nakwe. Kayote mbuku wakawa mbuku. Kwa varesu kusabre mbuku yango. Kwa weza kuboza familia. Mwere mbuku yango ya hana. Mwazia kwa familia za hapa. Singiri kilara nashi mbuku yango. Kato mchagwa ya familia. Ufangese mbuku kenya. Mwazia kenya. Singiri kilara. Ana deni yoyote. Singira madeni yawa. Ana madeni za watu sinafata mfano hiki pina mwanani wa kuni akachukua pesa ya mkopo wa watu ya fata ya rai kanisa mungu wa hiki sato fata mfano ya kaza alichukua hiki kwa ya kanisa na ya jinaish mshukuru kwa mwanani ima na liyo kuise kwa kukwe kutolashu kwa pili mungu ni kwa mwanifu kufikia ima na ya kisa madeni kukwe kukome kwa mwanini na madeni kwa kwa mwanani kukwa kuchana kishimi mami ya mshukuru kwa mwanani mero mepatusose kikamilisha kwa mungoro wa mashime jione tutangira na kwa mungoro wa mshime kwa mungoro wa sharuka kama mpunguza zari vile mbele mungoro wa sharuka vila rukuza se mpunguza mambo mengi na shimira mwebe mese na shukuru mili nyote mawa ginash kwa kuwa na yeye Yesu Yesu ya kia mingi kwa aliwambia mitume kikisto kilo narira yale anaweza kwa mfaa kwenu unukongeni nipema niende unigenda Pienda Tavo Heresu Mfashi Itawatumia kusabili Tavo Mfashi Sabana na Itakuwa hapa Kwa Saba Kira Bakabu Itawafanya Musaba Bako Kumpamia Itakuwa Mashaidi Yerusalemu Yerusalemu Samaria Samaria Ni Yudea Hose Yudea Yote Ugeza Kumpera Yesu Limae Kuluzima Ima Anakusikia Muka Muka Nituwachia Roku Takira Kumpaka Masu Kutuma Bidi Itakaze Njiri Ero Kishto Kimari Abani Muka Tukere Kinacho Saidia Wengine Abani Nako Fatashima Mgine na wafutukwe majukumu wa kutakazi. Kito na kishimima. Iyo tunashukuru mwa. Ikindi. Jambo lingine. Uyu kameramen. Kuna uyu kameramen. Uyu niyo kameramen. Uzasu kamera hano. Uyumusi mchume. Uyu ya kakana kutuwa hizi kito. Kana kikani ya chane. Kwa hivya na uji. Ni gini akini. Nasoma miaka hivya. Kwa nabi senato. Tipsa. Mbaisi. Kisha ndire kutangaza njini. Jewe. Kungu ye chane. Ana shauku sana. Kungu ye chane kuzo gripa rwase wazuri. Ana shauku ya kuwa na kutarokia ya wazuri. Kutote kutari kungu ye chane. Hino niyo ilikuwa itajinaku. Mwini minaka kanga. 2006. Nige zakuwa pi. Aliambia watu. Ayo makumba sumira kutadeshi wana mrayazi. Watu wengi wanajua habari hizi. Watu tutarame ujumbu. Walipokuwa kwa kesha kujumbua. Maskeri mkuru ujita kusimana Felix ya mazina ya anje, ya wakibuwa mbukuru. Mwaraiwa mbukuru, aliyaka kujumbua. Ya mambira mbukuru usimabari. Akamambia kwa isha. Kwa mwakwane, kutakita na mtu senawa imo. Aliweza kukufunulia mahali kutu. Arambi na mwewe kuriyaki kujumbua. Hano, kujumbua. Akamambia wewe uko na mzakumbua. Kufanya kazi ya kutu. Kwa kufahani. Bagai. Kusosha Nairobi. Taenda Nairobi. Ukifika Nairobi. Utaongoza kanisa. Hiyo wakati ya kukua kuchugaji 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 wa kanisa Nurangista Nairobi Kuchugaji
Utaenda gambo. Kani ushika hansi. Ukifika gambo. Uzata mitoi. Utaanzisha kanisa. Ya mafira kundonga Kristo wazuhu. Kaona wa Kristo wazuhu. Kwa wazuhu. Kwa wazuhu. Kwa wazuhu. Kwa wazuhu. Kwa wazuhu. Kwa wazuhu. Aho ndiyo ndiyo kata. Sifuya na kuwele yuko. Anisha kukwika yuko. Sisi sichane. Chango alisha uko wetane. Chango ushabandi vidi vidu. Hala wakuhama yeni na wakushikitati. Hakuna mtobada. Aliko kufuya na kuwele yuko joo kasikarika shisi. Kazi yaki meisha. Emi fete inaba zara kukutari. Waka ulio kuita. Kwa hiyo kukatani. Kuta ramenuwe kukatani. Waliko waka kwa ibada ya kande. Kwa hiyo kukutu kureke. Kwa hiyo sifiu. Na hiyo kukutu Yuhu habi. Kita tukameshia kwa ushuhuda. Wani utarabiana kwa wadu. Kwa sili nzechane kwa nesele. Wani kuwa hapa. Mwada nesele uva kumuka mbi. Adaya nwa kama mbi. Ura mbira mgecho kukura nilu kikirari. Nda wako kufanya kazi na ilo mbi. Awa kwa ikume na wakira wa Nairobi ya kazi karashi. Nairobi ni kama kazi na ilo. Na mama wakira ngo mge kujahanze. Mbwe kwa mbisa. Mbwe na inje. Kani ni mbisa ni kakunda. Zasha kapasu kwa chance. Kani pasporo ni chakunda. Atatafuta pasporo. Zaino cha hangi figura parwasi. Atatafuta mahali pembine afanye pasporo. Kwa uchekutume wangu la sote kwa kina makuro. Sanda kwa wangu ya habari. Kariye ni nani fite. Haku kwa na adie. Madami na adie ni nani fite. Mbibi yake haku kwa na adie. Haba anakudani habane. Kwa ikume kuyosie. Mtoto ine wako kwa tonoja. Mzari nisha gara. Kwa mwako ya kwa. Kwa mwato mkira kuise. Kwa kwa na imani. Kwa mwako mkira kudemi vende. Kwa mwako sila nini. Mwa kama mwambia makamuwa kita diyo mebakisha ya. Limu wakutaya. Ama kuwe nana ya tangaji. Na hami. Gidurai nana ya fuse. Ata gidurai ya nana ya fuse. Nungai. Itzengeda. Ala kusara. Kwa uche wa nakuza mwa makara. Ato kwa mpidia. Kwa kama kwa mpidia. Labda ukona visa. Sisa makuwe kwe. Ukona kudangani. Nani kini nama kiyukuri kwa nukiti. Kwa wabia kini. Muhabi kwezi kwa na tatu. Demi vende. Nipofika mwaka uliopita mwezi ya tatu. Nitoka kwa wazazi wa Jeremia. Wazazi walikuwa mama mwangalie settlement yako. Akamuita kwa settlement ya kwanza. Ngoja kuikomale kuikora. Ndipo ifanya. Basi mzamo mtendapo. Akamuuliza vitambulisho. Kenda utushe. Akamwambia tulia kidogo. Undangi salamu na mange na mambo yiwe ni mama anitawa. Alipigia simu yule wakamwambia kesho. Ndio wanaanza la magakwezi. Wengine walikuwa wanapiga simu. Mama alikuwa kitu tu sasa. Wakamwambia kesho kuja. Mama tukaenda. Wakaenda. Kwa tushike mama shida hawana. Wakaweka watu. Hawana kwenda kuishi hapa hoteli 10. Wengine wakaweka vitu. Ndio wanaanza kushoshe. Walipomaliza. Zari ndizo ndimo tumebe. Simwangalie na aje. Atafika tuwe. Mama anaangalia. Akakuta aje ni zao zimekunja. Wamusi kwa hali ya tuwa rangi. Wakaruti na kutambulisho zote wakamaliza mambo yao. Karuti. Gobuche usiparamu kama gana sumere kukoli ya kabi. Badaya kama kukoli ya kabi. Kukoli ya kabi. Kitungirish kwa wanji uyuma anargashu. Kuna kijana ugashu. Sizo msi. Sita mwacha. Kana mbile tumureke atakushila kusu. Pamogea chwa kuchedewe. Kusheho muwanji kumina wala. Kawabia kukoe. Kusheli haka rezo wa kutuotu. Proses kisimama kisimama yote. Amushizeko. Wakamwe. Kwa mbale kukushila. Alipo mweko. Leta kutambulisho zako. Hakuna. Marangu ya mutawa. Akasema ya. Ya, sekuna wa zmana shikimewe ni kasi ya. Mwamea siki esirenu. Mwamewe ni miti inda mweke nishi msoki. Ikikaa, nili ndiyo mitaka. Halipu anasi msi. Sitacha kijana. Atitua junu kumbu, hii tubira kutalifite, kutara mshira. Mwechambia haruna. Tumatu kwa kibri. Tumemwacha. Dawa anata ni mzangu mba. Na hii hama kutambulisho. Mwaka kwa kando ya. Mweke ni mtoto wangu. Ngana kwa mshirabu. Waka mweka. Kini itaba za nesemoy. Ajabu lingine. Mwaka na kiliwa ni ba. Katugia yoye. Na hama kwenye mkito ndo kusise. Ndi watugia asubuhi sisi. Mwaka kira nunazi. Waka mwambia kuje. Ya hama kwenye ya kushiki ya maya praino tana waiti. Adi aplaya karoji na waiti. Kwa kwa sezara hii hivyo mambo yote kaya kisi na mwenye inashima mimana kwa lingine niliona nukwa hachi za mezi mesha lani waza makuru muna wa mezi mimi chata maji kira basi baranti barambe wewe tu usume nye makuru wewe ina kwa imbas wewe hai hii huku none nungu kura kutuwa za kuria basara wende kwa imbas na gende kwa imbas huku ishike wa mbeza kapa kuru kani soke sina Wakamutea kislamu. Arambira mbidi uchea. Wakamutea hindi ufaili yako. Uyita utatusimus. Wakupoteza, kumepoteza ufaili yako yetu. Sama. Kasa. Kwa kumakupesha. Kwa karatasi loo. Kwa katarisha kutoki.
Iko karta sido. Paleka kumfu. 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 Paleka Itu kibo, dan itu
harabo zasitaje kwawe ibiza hari nivugira hejuru cyane ubwatsi nakemeye hari cha hani hankirie ubwatsi nakosoma hari giye vuga ibintu kabivuga cyane cyite mu imbaraga nyinshi ubongeye amambo na makali sana nitabaza ba izabatu nani siko bitabuze abo byagiye bibabaza kwawe abawe bidukwaza umusore ufite amarangamutima abaye amayisiya uyobora abakecuru abasaza wazehe ntabwo ari kigutoroshe si ijambo rahise kujanisha abantu bose bamwe bakunda ibi abandi bakunda ibi birashoboka ko ari abo ntagari ku ntego urabane abasi mufite arengo ndagusaba ngo mubabarize tunabona gusama hari abantu byasubiye abantu bakutumiye nari mfite amadeni akomeye kwa deni mingi za kuatengia wele, kwa wakisi maasi wale alipata ajabu wakistavi wakistavi nara ushejo mundi na mwa magara kuwefa kufika mwetengu ino tuhuni msule kwa hana wasi kuja tukutana kwa barabara ba andre mkina andre haraba kwa aye wale wale mwajeka sinige zingira mungosa sinige haraba kukosa wakuse makuni mwimaka mwafijana walifanya arusi kanume na suri atuja watembelea haraba kore wakuzani kuna mamamu walijifungua tige zingira mungo sana atuja watembelea nesho ndio nazo tekeleza kuhori mbele kuhori mbele ama kujana kukunga kufuma anawa kutisila gili utangu walijifungua mifuga kwa wana usema kutika nyuma yu na mbele yako na wenye walizaliwa kukuri maka kwa usina hano menegeza suwa wao walizaliwa hapo haja watembelea siko ubaya siko ubaya harinige kwa kwa tangibu hamba kusura vandu tuge zaadati birachiki mukati tukwa uyunga kabantu kwasu kuna kwasu ya bantu kwa kiba shoka abantu watu wachache kabantu kwa gire mungosa watu wachache mbabarishi jima mbarazi aha nose muzi na kitakara kajitegeki mwani tulionyesha uzaifu muzukuri mbabarishi weze kutusabe mbabarishi sabu ni kanza mbabarishi mana mambo chicha mana greneza murakoze kumbabarira kwa musaba mpreraptego unawe mtu kwaacho kama nyenye ni kukosa makosa naende mtu anaweza kosea ero murakoze kumbabarira asikarie ume murukundo kugenda upenda kwaacho nokwibagira usabata akikicho mtu numwe ni mukachi tegeke kandi nambe usiraje kwitegeke zaje nagaraga sawa zaifu wangu reka dusenge imana tatuwe dusenge imana imana ishimwe yahaye abana babiri imana ishimwe yahaye muco na kiyobe umwana kuri kitumweru kiyobe atagifugwa imana ishimwe yahaye mandera abana bane kitumweru kimwe tatuwe imana ihabwe icyubahiro reka dusenge imana data ugira neza baba ndagushima kuko uri imana ndagushima kuko uri imbaraga zacu muri mzi yavuze ngo nabonye ukuboko kwawe kandi ngo mbona n'imbaraga zawe nabonye imbaraga zawe narazibonye kandi mbona n'ukuboko kwawe nabonye ineza yawe mana Muri mzira muze kuona bonye neza yawe ngo babisha banguse makobora narayibonye mana ababisha banguse iruhande rw'imisaraba nabonye neza yawe taho tabonye neza yawe mana hirya no hino urangose kandi ungotesheje urukundo rwawe ungotesheje imbaraga zawe ungotesheje urukundo rwawe mana kandi urukundo rwawe ni rwinshi kuri twebwe data ndagushimiye ku bikomeye wakoze ndagushimiye ku neza yawe ndagushimiye ku mirimo yawe utangaje ndagushimiye kubyo ugenda ukora uko bukeye nuko bwije mana ndagushimiye ko waduhaye Yesu waduhinduka ibyishimo Yesu waduhinduka imbaraga tugakomerera muri ubu buzima tugakomerera muri izi ntegeke tugakomerera muri iyi mibereho icakaye bamwe baburi ibyo barya bamwe baburi ibyo bambara abana batiga
ariko ukaduha imbaraga zo gukomera ku munsi mubi nk'uyu. Haleluya Yesu, haleluya Yesu. Ma ndagushima, ndagushima, ndagushima kandi ndaguhimbaza mwami Yesu, ndaguhimbaje mwami Yesu, ndaguhimbaje Yesu. Muri iki gitondo cya none tuzamuye ibiganza tuguhimbaza mwami, turagushima ku bikomeye wakoze, turagushimiye ku mirimo itangaje wakoze, turagushima kuko ari wowe Mana yonyine yo kwizera. Uzi ukora imirimo tukayibona ikagaragara. Ndagushimiye kuko tugeze ku rwego dushobora kumva icyo Yesu yakoze ku buzima bwacu, dushobora gutekereza agaciro k'agakiza Yesu yaduhaye. Waduhitiyemo ibiremereye, ijambo ryawe ryatubwiye ngo impano Yesu yatanze ngo yaje gutsimbura urupfu rwari rugutsikamiye, ngo twahoraga tugendera munsi y'igicucu cy'urupfu kandi cy'umwijima kibi kibi kibi, twari dufite isoni z'inzaha zacu. Haleluya, haleluya. Ariko Yesu ngo aduhe impano, Imana iduhe impano, iyo mpano ariyo Yesu Kristo, ngo aduhindukire ubugingo. Arakubitwa, aracumitwa, arababazwa, natwe turababarirwa. Ahimidiwe Baba wa mbinguni, atukuzwe Baba Mungu. Mana zamu ibiganza gushimira ku mirimo ikomeye wakoze. Niko Dawidi yavuze ngo Uwiteka dukore ibikomeye, natwe turishimye. Mana twishimiye imirimo yawe ikomeye, twishimiye ibitangaza byawe, twishimiye urukundo rwawe, twishimiye kugira neza kwawe, twishimiye ibintu wagiye ugaragaza ma. Haleluya. Mana kweretse itorero ryawe, kweretse ino torero ya Agape, iyi paruwasi ya Agape iri hano kuri uyu musozi wa Morebu. Muhanga yaravuze ngo ntiwakura umuntu kure ngo umute nzira, ntiwadukuye kure Mana, hanyuma ngo uzonanirwe kudushyitsa iyo tuja. Mose yaravuze ngo